Yani mimi niuze ngombe kusomesha ngombe ingine kwa hii bomu. Which mathematical circumference is what? Nashindwa hata nilizaliwa kwa familia ipi. Baba ana degree ya ulevi, mama ana degree ya kutembea tembea kuzurura zurura bila mpango. Mimi nashindwa hata nilikosea nini Mungu. Si afadhali hata ningeolekea mchawi kuliko kuelekea mlevi. Wachana na siku zote na kumind, siku zote na Who was the first ancestor to discover the gospel of China? Hii maswali mengine da magumu. Hivi sasa haya maswali tunajibujibuje hivi? Mwanangu. Mama huyo. Mama habari za usubuhi? Mzuri mzuri mama. Naona. Hapa hivi na durusu vitabu vyangu napitia pitia nikifika pale nikuwe nimetilia mjazo kila mahali. Hiyo ni sawa kabisa. Mama. Ila babako yupo? Babangu mwenyewe bado yuko. Babangu mwenyewe anangorota kama simba. Yupo ndani analala. Sawa. Ni kama jana rirazuka mchoko mama. Babangu anapiga kazi hapa hivi najua tunakula milundi kwa wingi. Sawa, hivi wacha ni muone ni niandaa hata hivi kachai. Mnywe kidogo sawa. Mama hivi nimeitegea hiyo chai unajua. Hivi wacha ni kuandalia chakula mwanangu. Mshoka. Sasa hii unaenda wapi? Mwanamke nani mwenye anakupea mamlaka kunshika tai? Mimi sija kushika tai, nataka uniambie unaenda wapi saa hizi. Si mimi naenda kazi. Kazi gani wewe uko nayo? Ama umepata kazi? Kwani unajua kazi yenye huwa nafanya huku Nairobi ni huku Funyula? Kazi gani? Hii kazi ya hardware, si mimi nafanyanga hapo kama hustler man. Na ulipwi? Silipi kwani hiyo samaki yenye ulikula jana ilikuwa ya nani? Umechanganyikiwa. Hapo uliniletea samaki? Nimechanganyikiwa kwani niko mchana. Uliniletea samaki? Wachana na mimi niende kazi. Sitaki stress mingi please. Sikuachi. Rudi kwanza tuongee. Rudi kwanza tuongee. Mwanamke ako na hii mamlaka kwa hii boma? Mimi ndio mwanaume kwa hii boma. Unanipea bugani? Yaani uone mtoto amekaa hapa chini. Oya. Tuheshimiane. Mwanamke mamlaka kwa hii boma. Hivi mzee wangu na mama yangu, hivi na unajua mdo wote nimekaa tu hapa nawasikiza. Sio kwamba siwasikizi, nawasikiza. Mnaleta tantarira kibao hapa nyumbani. Mimi mwanetu. Itabidi babako anipe sheria fulani hapa hivi. Sheria gani? Pia wewe nikupee sheria mwanamke. Mnajua mnachanganya, Hivi shahada yangu hairuhusu kunumbana hapa nyumbani. Wewe mzee hivi umetoka hivi mda huu hivi unaelekea wapi? Kusema ukweli unaelekea wapi? Si naenda kazi. Kazi gani unayoifanya na hapa ndani na uleti kipato chochote? Samaki yenye ulikula jana nani mwenye alinunua kwa hii bomu? Mzee wangu sikumbuki ni kila samaki huko ndani. Humu ndani mwisho kuja nilikunywa maji ya kunde. Unazidi tu kuchanganyikiwa. Changanyikiwe mimi ni mchanga. Hivi ama una mchepuko mwenzako ambao ulimpelekea samaki sasa unatuchangana hapa nyumbani sio? Unataka tandarara kibao mzee wangu, si ndio? Yaani. Uwezi ogopa baba, yani unataka dana. Mimi nahitaji hizo laana mwenyewe nitakutimua kibao hivyo utachanganyikiwa. Tulia mwanetu. Hii mamangu wewe pia ulikosea. Hivi ulimtafuta yani, mzee mgani huyo ambaye anazingua? Huyu ni mtoto wangu kweli? Si ni wako? Wewe ni mtoto wangu kweli? Mimi ni mtoto wako ila na damu ya chawe mdo wote hivi nakutoa uhai. Nakupeleka mazima kabisa. Kumbe nilizaa lizard kwa hii bomb. Ayayayaya. You want us to talk English, si ndio? Mzangu nataka hivi nikikomoa kizungu, si ndio? Naweza amua na nikuachishe leo masomo uishi na mama yako kwa hii bomb. Mzangu acha nikwambie mda wote. Tulia mwanangu, tulia. Stop stories. Wachana na mimi. Siku zote na kumind. Na hivi ukicheza, ukaingia kwenye box langu hivi nitakunyonga sana. You boy, leave me alone, sitaki loan, wachana na mimi. A stupid idiot you old man. Go and fetch yourself. Hivi shahada zangu haziruhusu hata kugombana na mpumbavu kwa wewe. Hivi hautakunywa chai huko ndani.